Sasa ndio itafura kabisa sina furu. Nitalia. Ona vile imekuwa red. Majidunga na? Kidole tu. Ni maharaka. Tulia. Kali, kwa nini na bleed ndani? Uni yane? Red. Ai, hybrid. Imestuka. Sasa mbona nimejidunga? Mbona sipendi makeup? Si relax tu. Sina Siniona yani nini. video ingine yenye ulikuwa umejimega. Ukasema ati ma Stopisha tu. Changia. Ah. Oh my gosh. Minatukanga chai maji. Hey, si imeingia poa. Huyu wa maliu. Wacha atende hiyo.